Hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya AR Mishono? Leo ni siku nyingine tunakutana hapa kwenye channel yetu. Kama kawaida yetu hatupoi hatuboi. Kama ni mgeni, naomba bonyeza alama subscribe, na kama tayari umesha subscribe, asante sana kwa support yako. Naomba utazame video hii hadi mwisho, na wapenda sana, karibuni kuenjoy.